Zamani tarehe 14 Februari ilikuwa siku ya upendo wa kweli. Ilianza kama kumbukumbu ya Mtakatifu Valentine, mtu aliyesimama kwa ajili ya mapenzi ya dhati, uaminifu na kujitoa. Lengo la siku hii lilikuwa rahisi: kuonyesha upendo, kuthamini mwenza wako na kusherehekea hisia safi kati ya watu wawili wanaojali. Lakini kadri ya miaka inakwenda, maana Valentine imebadilika. Leo Valentine imejaa pressure ya zawadi kubwa, pressure ya kuonekana mtandaoni, pressure ya kuonesha dunia kuwa una furaha hata kama moyoni huna. Na pale ambapo mapenzi yalitakiwa kuwa ya kweli, sasa amekuwa mashindano ya picha, pesa na maonesho. Katika nchi ya Korea Kusini, watu waliobaki bila kupokea zawadi tarehe 14 Februari au White Day ya Machi 14 huadhimisha tarehe 14 Aprili, siku yao ya furaha. Siku hiyo waliita Black Day. Wanavaa nguo nyeusi, wanakula jajang mioni au tambaza mchuzi mweusi. Wanakutana kama watu wasio na wapenzi, wakisherekea uhuru wao au kuomboleza upweke wao. Hapa ndipo jina lilipozaliwa, Black Valentine. Black Valentine sio tu kwa wale wasio na wapenzi, ni kwa wale wanaolia kimya kimya, ni kwa wale waliopo kwenye mahusiano yenye sumu lakini tarehe 14 Februari waliposti picha wakicheka. Ni kwa yule msichana aliyepokea maua lakini usiku alilia kwa sababu ya maneno ya matusi na kudharauliwa. Ni kwa yule kijana aliyemnunulia mpenzi wake zawadi ya gharama huku akijua moyoni mwake kuwa anasalitiwa. Valentine imekuwa chanzo cha migogoro mingi. Wengine huvunjika moyo wanapoona wenzao wakisherekea, wakihisi kuwa wao hawatoshi. Wengine hulazimika kuingia kwenye mahusiano kwa hofu ya kuonekana wapweke. Wengine huvumilia unyanyasaji kwa sababu tu ya kuogopa, na siku inayopaswa kuunganisha wakati mwingine hugawa. Baadhi ya mahusiano huvunjika siku ya Valentine kwa sababu ya matarajio yasiyotimizwa. Wivu huongezeka, uaminifu hupotea, usaliti hufichuka, maneno makali hubadilishana. Katika hali mbaya zaidi, shinikizo la kijamii na maumivu ya mapenzi yasiyo na usawa huwasukuma baadhi ya watu katika huzuni kubwa sana, hadi kufikia mawazo ya kujiumiza au kukata tamaa ya maisha. Black Valentine ni kivuli cha Valentine ya kawaida. Ni upande ambao hauonekani kwenye picha za Instagram. Ni ukweli nyuma ya tabasamu bandia. Ni sauti ya wale wanaohisi hawapendwi, hawathaminiwi au wamefungwa katika mahusiano yanayowaumiza. Lakini pia Black Valentine inaweza kuwa mwanzo mpya. Inaweza kuwa siku ya kujikubali, siku ya kusema kuwa peke yangu sio laana, siku ya kutambua kuwa mapenzi ya kweli hayaumizi, hayalazimishwi na wala hayashindani. Upendo haupaswi kuwa mateso au maigizo, na kuwa single sio kushindwa. Labda Black Valentine sio siku ya huzuni tu, bali ni siku ya ukweli. Ukweli kwamba thamani yako haipimwi kwa kuwa na mwenzi. Ukweli ambao ni bora kuwa peke yako kuliko kuwa kwenye mahusiano yenye sumu, na kwamba mapenzi ya kwanza kabisa yanapaswa kuwa ya nafsi yako. Na mwisho wa siku tutabaki na swali moja tu: je, tunasherehekea Valentine kwa sababu tunapendana au kwa sababu tunaogopa kuwa peke yetu? Hii ndiyo hadithi ya Black Valentine: upendo, maumivu na ukweli uliojificha nyuma ya rangi nyeusi. Niite Gerard Kadinya.